Yeah, call me Madam President. Eh, we have another rap. Yeah. Kamamada, mamen nyinyi, nisikilizeni kwa makini. Mbona hata sisi tunaweza fanya zaidi ya nyinyi. Na leo nitawaonyesha power of the woman. Mana uko kitani, nasikia rumors mara oo eti suka and do the game. Mara oo asingekuwa dema singepata fame. Nomba nionge kidogo about this matter. Lesimama hapa, ni number one rapper. Na maumbile yake, mwanamke bidada. Head of the cabinet, sue don't dad. Top in charge of the rap in Tanzania. Na still I inspire a generation of fatia. Wakati nanzo rap walitani natania. But now I'm on top, I feel like Mama Samia, ayy. I feel like Mama Samia, ayy. I feel like Mama Samia. Kila mwana mkeni lida kama Samia Sulu. So kinyona napita amiri yeshi ni salu. Unaweza kuwa kama mika ukidu. You can even be a president Samia Sulu. Wakiuliza nani top of the rap than me. Serikali kuu ya mizuka 90. Who run the world? Girls, we timu wa timu wa rapawezi. Na chill kwenye White House, we can lick a bars. Memory ya hip hop, do you for your phones. Everything presidential, read my credential. Pinzani wana pinga nini? Them mental, sifanyi show, nafanya ziara. Yeah. Suleya. Yes. Crazy Suleya, right? I have a gift for you. What is it? I bring it now? Bring. Yes, thank you. Presidential reserve, the best in Tanzania. Wow. Thank you. Thank you so much. Thank you too. Yay! It's a presidential wine from Dodoma. Salama, you have it. Thank you very